kuuma kipanda cha kifafa na kimfikia huko aliko. Na kama kuku huyu akiwa hai, basi apone. Aisha! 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 Kwanza lilikuwa ni tumbo. Na saizi kaletu hapa. Kaletu hapa yuko hoi, nasikia kaanguka huko sokoni. Na ni kifafa hiki. Huyu ni biki jogoo huyu, kwa sababu alikuwa kaniahidi kwamba atafanya hivyo. Wacha mitu ni mchukua ni mpeleke hospitali. Hapana dada, mara nyingi watu kama hao wanapopeleka hospitali huwa wanakufa kabisa. Hebu jaribu kwa mganga wako yule mara ya kwanza. Mganga wangu yule nilimpigia simu na akasema kwamba yuko nje ya nchi, hayuko hapa Tanzania. Sina shida na salamu yako. Hivi Karimu, kwa nini unapenda kunifuatilia? Kwa nini unapenda kufuatilia maisha yangu? Kwa hiyo ina maana mji mzima huko kote hujaona mwanamke zaidi ya Aisha? Yule Aisha ni mwanamke wangu mimi na sio mwanamke wako wewe. Yule ni moyo wangu mimi. Mbona hivyo Karimu? Alafu familia yako hawakutaki. Hebu muone maskini ya Mungu binti wa watu umeenda kumfanyisha kifafa, amemzalisha mbele za watu. Alafu nisikilize nikwambie. Nitamsaidia Mwenyezi Mungu kufanya kazi ya kukutoa uhai wako. Sawa wewe. Mama, huyu ana uchawi mkubwa sana. Huyu mama katupiwa kisoge cha kuku na ataendelea kuugua kifafa maisha yake yote mpaka mauti unapomkaribia. Maana kuku huyo mama shakufa. Mganga, naomba unisaidie. Mwanangu naomba apone. Nakuomba mganga, naomba unisaidie mimi. Njia ya kumsaidia ni ngumu sana. Ila mwana wa jini hana dhambi. Mwenye dhambi anayemtuma. Uganga huo una tabu uganga. Uganga huo una tabu uganga. Hiya! Niende polini kachimbe dawa, naona mwiba wanichoma. Nikae chini ni utoe, naona uchungu unauma, naona uchungu. Vipi? Mama nikata jicho namna hii? Unajua mama mdogo, sisi binadamu tuna haki zetu za msingi za kuishi. Na binadamu hupaswi kumfanyia binadamu mwenzako mabaya. Lakini nakuapia mama mdogo, kwa hili unalolifanya kwenye familia ya kina Aisha, unakosea mama. Kwani kakosea nini yule binti? Wamekosea nini wale mama? Au wewe unafikiri kwamba uchawi ni kitu cha msingi kwenye maisha? We koma! Nyama tako la punda wewe. Hivi wewe, tangu mama yako kafariki, nikakulea mimi mpaka ukubwa huu, singekuwa nimeshakuua mimi? Eh? Nyama nyoka wewe. Una adabu. Una ukoo gani nao kina Aisha? Eh?
Mbona mpenda kujipendekeza pendekeza kwenye ukoo wa watu wewe? Lakini mamdogo, kuna baadhi ya vitu vingine lazima uwe na huruma. Kuwa basi hata na chembe ya huruma mamangu. Tokee hapa, shezi. Ila hii haiko sawa kabisa mama. Nimekukosea nini bijogoo? Kama kiwanja nimesha kuachia. Alafu kijana wako nimesha mkatalia, achane kabisa na binti yangu. Nakuomba sana. Nakuomba mwanangu apone. Samahani nakuomba. Naomba unisaidie, binti yangu ndo huyo huyo wa pekee. Umeshachelewa. Kipindi unakuwa kilomolomo kimbele mbele pale kwa mwenyekiti, ulizania ni utani eti? Hakuna bado. Kwanza huyu mwanangu wa kiume ana haja na mtoto wako wa kike. Bijogoo, nakuomba sana. Mbona lakini uchai wako mbona utaufanya mpaka lini lakini bijogoo? Hebu mimi nakuomba jamani, naomba mwanangu apone jamani bijogoo wewe. Sasa nisikilize mimi nakwambia, kama mwanangu hatapona bijogoo, tutaonana mimi na wewe. Tutaonana mimi nakwambia, huwezi kunifanyia hivyo binti yangu. Ele mutasa chini, ele visitu kuvono, amolo toka, mala sacha. Nimesha kukomesha mwanamke na maisha.